unaweza msaidia? Ya leo katika muda usio mrefu, taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Lakini kwanza tukipata taarifa ambayo tutakuwa tunajadili kwenye kurunzi ya leo, maradhi ya utandu wa jicho au eye cataracts huwasumbua watu kote duniani. Nchini Kenya watu zaidi ya 300,000 wanakumbwa na upofu. Wanaolemewa sana ni watu waliobugia chumvi kiasi, wengi wakipufuka kabisa kutokana na maradhi haya. Kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya zile zilizoathirika pakubwa. Mark na Maso wanaarifu kwenye makala maalum afya yako. Foleni kwenye hospitali ya Nakuru level 5 inatoa taswira ya jinsi matatizo ya kuona yanavyohangaisha watu. Kulia inalia. Sasa nikaenda hospitali kidogo iko hapa Girigiri. Nikaambia nikatumwa sasa hapa. Shughuli za mama Esther Wangeshi kutoka Rumuruti kanisani kidogo zilitatizwa na utando wa macho au cataract. Sababu hata brain ilikuwa nasomea hata watu kanisani Biblia, na sasa kama siku hizi ziwezi kwa sababu sioni. Lakini najua nikia kwanza kesho nitaanza kusoma. Baada ya kutafuta matibabu kwingineko, ikambidi afike humu hospitalini. Nayo kazi ya madaktari wa macho wa kujitolea kutoka California Marekani ikaanza. Wagonjwa kama Esther wakavumilia ganga za matabibu pamoja na sindano za kukera, almuradi uwezo wa kuona urejeshwe. About 70-80% of the people are blind in the world today because of cataracts, and we were also able to help few young people, 9-year-old, 10-year-old, 14-year-olds with cataracts who have had trouble living their life because of it. Nchini Kenya, 0.7% ya wananchi au zaidi ya watu 300,000 wanakumbwa na upofu. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la afya ulimwenguni mwaka 2010, kati yao 43% imesababishwa na utando wa macho, 19% ikisababishwa na maradhi ya trachoma, huku 9% ikiletwa na ugonjwa wa glaucoma. Dalili za utando wa macho ni kama kuona ukungu, kutoona vizuri usiku, macho kulemewa na mwanga mkali, kuona upinde kwenye taa za mwanga, na macho kuona kuwili. The nice thing about cataract surgery is that once the cataract is removed, their vision is restored, because it's not a functional problem with their eye, it's just an anatomical problem with their lens. Mara nyingi nchini Kenya, raia wa kawaida hawawezi kumudu upasuaji na hubidi wahisani waingilie kati kuboresha mambo. The resource constraints this time around made it not possible for us, for example, to advertise to the extent that we wanted in terms of screening and so on, but we are hoping to do it better next year. Tukirejea kwa mama Esther baada ya operesheni, nimetoka huko theater na nikakuta madaktari mazuri sana, kwanza wasungu, na nikafurahi. Anasema sasa neno litaendelea baada ya matibabu haya. Nilikuwa nasoma Biblia, lakini na kutoka Sunday ingine nitakuwa nasomea watu kwa kanisa. Mark Namaswa, KTN News.